Kaka, kaka. Samani kaka. Kaka. Nina ujumbe wako kaka. Ujumbe wako mimi? Kutoka kwa nani? Kutoka kwa bwana wangu. Kutoka kwa nani? Kwa bwana wangu. Bwana wako wewe? Anaambia na ujumbe gani? Kaka, unajua bwana wangu anakupenda sana kaka. Bwana wangu anakutamani. Bwana wangu anahitaji kuwa na wewe. Bwana wangu anahitaji kubadilisha maisha yako. Hem, kubali kuwa na bwana wangu. Ukimkubali bwana wangu, hakika utabadilika, hautakuwa kama ulivyo. Unanichukuliaje? Haujanielewa kaka. Sikiliza dada, mimi nimekuelewa kwa makini. Dada, mimi sio usidhani mimi sio riziki. Mimi riziki afu mwanaume kabisa dada. Unanitaka kilingo? Haujanielewa. Sio sijakumini nimekuelewa dada. Sababu bwana wako bwana wewe anataka nini mimi? Kwa mwanadamu azimu nini? Bwana wako anataka nini? Koma. Kwa nini koma zao mama yao unazimu nini? Mimi na bwanangu vile ni some boy tu. Eh bwana ama bwana. Emtazama watu wako walivyokuwa wagumu kuelewa. Naomba uwaponye Mungu na uwaokoe.